Naam, tuanze habari za kitaifa kutokea huko jijini Dar es Salaam. Ubalozi wa Kuwait hapa nchini kwa kushirikiana na mfuko wa taasisi ya Dhinurain yenye maskani yake makuu mkoani Iringa imetoa msaada wa vifaa mbalimbali kwa kituo cha walemavu Mitwe kilichopo jijini Dar es Salaam uliogharimu zaidi ya dola za Kimarekani 3,500 sawa na shilingi milioni 7 za Kitanzania. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam inasimuliwa zaidi kutoka hapa studio na Hilal Sefuriang. Sheikh Shams Elmi, katibu mkuu wa taasisi ya Dhinurain yenye makao yake makuu mjini Iringa, kupitia nafasi hiyo ya utoaji wa msaada kwa vifaa walemavu, amepata nafasi hiyo kutoa wito kwa jamii sambamba na kuainisha miongoni mwa kazi za msingi za taasisi hiyo katika kuimulika jamii. Lengo hasa ni kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wana mahitaji maalum, na sisi kama taasisi tuna ushirikiano nao katika maeneo mbalimbali. Taasisi yetu inajihusisha na masuala ya kijamii, masuala ya kulea watoto yatima, lakini pia vile masuala ya elimu na masuala ya afya. Na hivi tunapozungumza, kuna taasisi yetu imesimamia operation za moyo zinazofanywa Jakaya Kikwete kwa madaktari bingwa ambao wametoka duniani kote, wanaendelea kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8. Kwa hii ni moja katika sehemu za activities ambazo zinafanywa na taasisi yetu kwa ajili ya kuweza kuisaidia serikali na kuisaidia jamii. Tunatoa wito kwa ndugu zetu wote na taasisi zote zingine kuangalia umuhimu mkubwa wa kuwasaidia ndugu zetu hao wenye mahitaji maalum na wenye ulemavu, hususan ulemavu wa macho, wa miguu na wale ambao wana ulemavu wa ngozi. Tunashukuru sana. Mshirikat safarat dawlat al-Kuwait fi hafl tawzi' المساعدات لجمعية ذوي الاحتياجات الخاصة في جمهورية تنزانيا. طبعا هذا شيء بسيط مقدم من حكومة دولة الكويت لأشقائها في تنزانيا. طبعا مثل ما انتم شايفين الكراسي والعكازات هذه كانت تكلفتها تقريبا 3,000 دولار، وإن شاء الله نتطلع للتعاون مع هذه الجمعية في المستقبل على مستوى أكبر. وطبعا هذا كله جاء تحت وصاية سيدي صاحب السمو أمير الإنسانية اللي وصى أبناء الدبلوماسيين بأنهم يساهمون بكل ما يقدرون خصوصا في قارة أفريقيا. Kwa hiyo wale walionufaika na msaada huo wamekuwa na machache ya kueleza kama sehemu ya furaha yao. Na msaada wao huu tunauthamini na tunaomba tuangalie sana jumuiya hii iwe karibu, na pia waangalie na misaada mingine ya kijamii ikiwemo mambo ya uchumi, watu wenye ulemavu waweze kujikwamua na hali ya kuombaomba katika nchi yetu. Kama tumeweza kupata hivi, basi kesho na kesho kutwa tutapata vikubwa zaidi ya hivi. Maana yake kituo chetu kina changamoto nyingi, changamoto za kiofisi, changamoto za makazi, lakini pia tunashukuru kwa kweli. Msaada tuliopata leo tunashukuru sana, kwa sababu tuna walemavu wengi hawana vifaa. Kama wengine hao ni viti, wengine mabaskeli, wengine ni magongo ya kutembelea, fimbo, wengine kofia. Kwa hiyo tumeshukuru sana leo kupata madawa, tumeshukuru sana leo kupata misaada hii kuwasaidia wenzetu walemavu na wao wapate kujiona kama tuko nao pamoja. Vifaa vilivyotolewa kwa walemavu hao ni viti 15, fimbo nyeupe 45 kwa ajili ya watu wasioona, ambapo vina thamani ya dola 3,500 sawa na shilingi milioni 7 za Kitanzania.